Tuanze na NSSF, lakini PCB wako pale, TAKUKURU wako pale. Kwa kazi ianze kufanywa. Kwenye nafasi moja unachomoka unakwenda kupiga kazi pale. Wamekaa sawa sawa? Na hapa pia taarifa, Equity Bank wamefika. Equity Bank wapo wamefika hapa. Sawa sawa? Mtasalimia na kuanza kuongea moja. Tuanze moja kwa moja na NSSF. Karibuni. Tusikilize tupate madini hapa. Hongereni kwa kufika jamani. Maana tunajiwaga madereva usafirishaji hawapotezaji muda. Wao dakika 5 ni pesa. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kuhudhuria. Sawa na msiache. Ukihudhuria kwenye shughuli kama hizi ndio unapata madini mawili matatu, au sio? Tunajua tunatafuta pesa, lakini pia lazima tujue mambo mbalimbali ya kijamii. Sawa? Kama nilivyojitambulisha awali, ninaitwa Janet, nimetokea NSSF, niko na mwenzangu yuko nyuma pale anaitwa Mbonde. Simama. Anaitwa Mr. Mbonde, ni kiongozi wangu, ndio maana kaka nyuma pale ana observe. Tumetokea NSSF. NSSF ni nini? NSSF ni mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii. Kazi yetu ni kumhudumia mwananchi dhidi ya majanga mbalimbali. Tumeshasikia huko mtaani mtu anasema anapata pensheni. Mmeshasikia pensheni Mmeshasikia bima za afya za NSSF? Mmeshasikia mtu anaenda NSSF kufuata mafao? Sasa zamani hii mifuko ilikuwa inahudumia tu wafanyakazi walioajiriwa. Sawa? Sasa hivi serikali inataka pia na mjasiriamali kama wewe uwe mwanachama na uweze kunufaika kama mtu ambaye yuko wapi? Yupo kazini. Nyie si ni maafisa usafirishaji, si ndio? Mimi mwenyewe ni afisa matekelezo. Kwa hiyo sisi wote kama maafisa na tuna haki ya kupata hifadhi ya jamii. Sawa? Nimesema kazi yetu kuu ni kumlinda mwananchi dhidi ya majanga. Uzee ni nini? Ni janga, si ndio? Ugonjwa ni janga. Ulemavu, kupoteza kipato, kifo. Kwa hiyo sisi ndio kazi yetu hiyo kuu, kumlinda mwananchi dhidi ya nini? Ya majanga mbalimbali. Ndio maana unakuta mtu anastaafu amezeeka. Kuna mtu anataka mzee kazini kwake? Hakuna. Ndio maana unakuta mzee anafanya kazi anazeeka anapata pensheni ya uzeeni. Sawa? Kwa hiyo nitaenda straight to the point kwa kitu ambacho nyewe mnachokitaka leo. Najua hapa wote mnataka kujua kuhusu bima ya afya ya NSSF, ndio kwa mfuko umeamua kutoa bima za afya za kwa ajili ya wajasiriamali. Sawa? Ambayo wapo kazini wanawekewa akiba zao na mwajiri na waajiri, lakini wewe kama mjasiriamali unajiwekea akiba yako mwenyewe kwa hiari. Sawa? Unaweka akiba yako vizuri kwa hiari, ndio utapata haya mafao yote kama mtu ambaye uko kazini. Ukizeeka, umefanya biashara yako mpaka umezeeka, umekuwa mzee, na wewe utapata pensheni ya uzeeni. Ukiugua unapata bima ya afya. Umeishiwa mtaji, ile ni akiba yako ulikuwa unaweka, utachukua akiba yako, maisha yatafanya nini? Yataendelea. Ukifariki pia mfuko utakuzika, utakuhifadhi. Sawa? Ukifariki pia ile akiba yako itawasaidia wategemezi wako kile kipindi cha nini? Cha majanga. Cha msingi usifanye siri, si ndio? Ukiwa unafanya maendeleo yote ukifanya siri, ukifariki wategemezi wako watajua chochote? Hawezi kujua, si ndio? Hata kama umenunua bajaji 3 lakini familia inajua una bajaji moja, ukifariki hawezi kujua. Sawa? Kwa hiyo unafanya jambo lote la msingi usifanye siri. Sasa twende moja kwa moja kwenye bima afya inakuwaje? Mwanachama wa NSSF ambao umejiunga kwa hiari, sawa? Na ukawa unajiwekea akiba yako vizuri kila mwezi, kiwango kisichopungua 30 kila mwezi. Baada ya miezi mitatu utapata bima ya afya. Sisi tunanielewa. Zamani hii bima ya afya ilikuwepo, ikaondolewa na serikali, tukaambiwa tuachie NHIF. Lakini tangia mwaka jana hii bima imesharudi. Kwa hiyo kama una ndugu yako na rafiki yako ajui kuhusu hili jambo, naomba mshare, msio wachoyo. Sawa? Hii bima naweza nikasema ni bima nzuri na inawasaidia watu sana. Nyie mkipata ajali mnaanza kuchangishana. Uongo? Kwa hiyo kuanzia leo msianze kuchangishana. Kila mtu ajiwekea akiba yake ya NSSF. Ukipata majanga ya ugonjwa muda wowote, au mtoto wako amepata magonjwa, mke wako amepata magonjwa, amepata dharura, kitambulisho chako cha NSSF ndio bima yako. Mnanielewa? Ukajiwekea akiba yako 30 mwezi wa 4, mwezi wa 5 ukajiwekea 30, mwezi wa 6 ukajiwekea 30, mwezi wa 7
unafika ofisi ya NSSF, unajaza fomu, unaanza kupata matibabu. Sawa hayo matibabu yakoje? Unapata matibabu yote, hata operation, x-ray, ultrasound, kulazwa, vyote vinafanyika na serikali. Unaweza kusema sasa nyinyi mnapata faida gani? Nimesema huu ni mfuko wa serikali na ni mfuko, sisi kazi yetu ni kumhudumia mwananchi dhidi ya nini? Ya majanga. Sawa? Ni mfuko wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo kazi yetu ni kumhudumia mwananchi dhidi ya nini? Ya majanga. Sio biashara. Sawa Sio nini? Biashara. Wewe kazi yako ni kujiwekea nini? Akiba. At least kwa mwezi isipungue 30. Sawa? Na kwa mjasiriamali tunajua leo unakosa, kesho unapata, Kwa hiyo tumekuwekea njia nzuri ya kujiwekea akiba kidogo kidogo. Hata leo ukipata buku unaweka, kesho unapata 2000 unaweka, unapata 3000 unaweka, yaani unaweka kwa starehe kwa kutumia control number. Sasa hivi malipo yote ya serikali hautumii pesa mkononi, unatumia nini? Control number. Kwa hiyo control number yako utaitumia kulingana na wewe mwenyewe una malengo gani. Nimesema 30 ndio kima cha chini, kwa unaweza kujiwekea zaidi. Unapojiwekea zaidi na akiba yako ndio unafanya nini? Inakuwa kubwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo mlichukua hii msiache jamani. Inawasaidia watu wengi. Sisi tunakaa upande wa Kimara, tunaona boti pale. Tuna wajasiriamali wengi sana, madereva bajaji na bodaboda wanatibiwa pale boti. Sawa? Kwa hiyo wewe ukipata ugonjwa sasa hivi, ukipata dharura yoyote, cha msingi uwe mwanachama wa nini? Wa NSSF. Na unaweza kuwa mwanachama leo, uwe na kitambulisho chako, siku ukiwa tayari kuanza kujiwekea akiba. Unaanza kujiwekea akiba muda wote unaotaka. Tumesema ni wanachama wa nini? Wa hiari. Kukuandikisha wewe ni jukumu letu sisi, tunakuandikisha bure na vitambulisho vitakuja kwa mwenyekiti, mtavipata bure, hakuna gharama yoyote. Kitakachofuata ni wewe mwenyewe kufanya maamuzi ya lini utaanza kujiwekea akiba yako. Tuko pamoja? Kwa mimi rai yangu, ukiona fursa kama hii ya serikali, sawa imekujia mpaka hapa, utakiwi kuiacha. Sawa utakiwi kufanya nini? Kuiacha. Ichukue fursa. Najua ina changamoto nyingi. Hii isikufanye kwamba eti ukiona fursa nyingine uone kwamba huku unaweza nikapigwa. Hapana. Sawa? Ichukue fursa, ifanyie kazi. Sasa hivi serikali tumeweka kila kitu kiganjani. Unajiwekea kibako hata buku. Ukiingia kwenye simu yako, unaweza kuangalia salio lako kaliona. Sawa? Unaangalia taarifa zako unaziona. Siku unataka kuchukua pesa, unaingia tu kwenye simu yako unafungua madai. Tuko pamoja? Kwa hiyo sifa zetu ni mwanachama ambaye ana utayari, umri kuanzia miaka 15 mpaka 70. Kama hujajiunga, ukiwa umeshafika miaka 70, una 70 na kitu, kwa uwezo kujiunga tena. Lakini kama una miaka zaidi ya 70 afu zamani umeshajiunga, tunaweza kukamana na sisi tukakupa control number. Kama hujawahi kujiunga, tuko hapa kwa ajili yenu. Hakikisha utoki hapa bila kuwa mwanachama. Sawa? Mtakuja kutushukuru. Kwa hiyo tupo kwa ajili yenu, tumeagizwa tuje kuwaletea hii huduma. Sawa? Nyie mnahitaji sana hii huduma, hususan katika masuala ya bima ya afya. Karibuni sana, tupo kwa ajili yenu. Nilikuwa nauliza, kupata hiyo kadi ya NSSF unaweza kupiga hospitali gani na gani, aina gani? Swali lake zuri sana. Sisi tumesema tunatoa mafao mbalimbali, si ndio Ukishakuwa mwanachama, hata kama ukiwa kazini, tunatoa mafao mbalimbali. Tunatoa mafao ya pensheni ya uzeeni, bima ya afya, mafao ya kukosa ajira, kwa wanawake tuna mafao ya uzazi na kadhalika. Sawa? Kwa hiyo sisi tunatoa faida za kuwa mwanachama. Kwa upande wa matibabu, mwanachama ambaye anajiwekea akiba vizuri au anaekana na mwajiri wake vizuri, atapata faida mojawapo ya nini? Ya matibabu. Kwa hiyo tumeingia mkataba na baadhi ya hospitali, sawa, kwa ajili ya kuwatibia wanachama wetu. Ukishafikisha ile miezi 3 uchangiaji, ukajaza fomu, kuna sehemu ya kuchagua hospitali. Utachagua hospitali yako unayoitaka. Nimetoa mfano wa kule upande wa Ubungo, kuna hospitali pale inaitwa Bochi, upande wako kuna Rabinisia, kuna Kitengule. Kwa utaamua utachagua hospitali yako unayoitaka. Kwa mfano, wewe uko Dar es Salaam. Kwa upande wako pia tuna Baobab. Wanachama wetu wanaokaa maeneo hayo wengi wanatibiwa pale Baobab kwa kutumia hii ndio kitambulisho chako cha NSSF. Sawa? Kwa mfano huko Dar es Salaam, mke wako yuko Tanga. Kwa hiyo utachagua hospitali hizi mbili. Ya kwako ambao uko Dar es Salaam na mke wako ambao yuko wapi? Tanga. Au kama una watoto wako Kilimanjaro, utachagua hospitali ngapi? 3. Wewe ambao uko Dar es Salaam, ambaye yuko Tanga na yuko wapi? Kilimanjaro. Kama wote mko Dar es Salaam, na maana mtachagua hospitali hii moja.
na unaruhusiwa kubadilisha hospitali mara 4 kwa mwaka. Sawa? Mwingine anaweza akasema sasa kama nataka kwenda Muhimbili inakuaje? Muhimbili ni hospitali ya rufaa. Si mnajua eh? Kwa hiyo inawezekana umechagua Baobab ukapata ajali, unahitajika kupelekwa Moi. Baobab watakupa rufaa. Sawa? Watakupa rufaa, utakuja nawe NSSF, utakuwa barua, utaenda wapi? Moi. Sawa? Tutulie basi, tutulie. Asante, naitwa Paulo. Kipindi cha nyuma nishawahi kufanya kazi kwenye kampuni moja, nikawa ni mojawapo wa waliopewa NSSF. Lakini ile nilitumia kwa sababu ya ile kampuni tu, nilipotoa hela zangu sikujua kilichoendelea, takani sijui. Kwa sasa hapo inakuaje? Kuna taratibu za nifungue nyingine au inakuaje? Swali lake nzuri sana. Jamani, wanachama wa NSSF ni mara moja tu. Sawa? Kama ulishaajiriwa au ulishajiunga zamani NSSF, wewe tayari ni nani? Ni mwanachama. Hata kama umepoteza kitambulisho, sisi tukiingia kwenye simu zetu tunakuona. Kwa hiyo wanachama haufi. Ndio maana nimesema unaweza ukajiandikisha hapa leo ukawa wanachama, ukakeka kitambulisho chako vizuri, baada ya miaka 2-3 ukasema mimi ndo nataka kufanya nini? Kujichangia. Au baada ya miaka 2-3 ukapata kazi, ukaajiriwa. Utatumia kitambulisho hicho hicho. Sawa? Kwa hiyo umeajiriwa ni hicho hicho, ukiwa umejiajiri ni hicho. Ukikipoteza utafika ofisi ya NSSF, utapewa taratibu, utapewa kopi nyingine. Kwa majina yale. Sawa eh? Na uhakikishe, mfano leo ukijiandikisha, hakikisha umeandika majina yako sahihi. Sawa? Kuna mwingine, ndio maana nasema unaweza kufika NSSF ukasema NSSF wasumbufu. Wananiambia sijui nikalete kiapo, sijui nenda nikachukue cheti cha kuzaliwa. Nyewe wenyewe ndio mnakosea kuandika taarifa zenu. Unaitwa Mohamed lakini fomu unajezea Mudi. Mohamed na Mudi ni watu wawili tofauti. Sawa? Unaitwa Mwakipesile, unaniandikia Mwaki. Kwa hiyo ukija ofisini sasa umeshapata NIDA yako, umeandikwa jina lako sahihi Mwakipesile. Sasa hivi ukienda kufungua madai au ukienda kufungua account benki au kokote lazima uwe na NIDA, si ndio? Umekuja na NIDA yako, sasa majina yako ndio yameandikwa Mwakipesile. Lakini NSSF ulijiandika nani? Mwaki. Ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo lazima tukwambie katuletee kiapo cha majina. Kwa hiyo hakikisha unapoandika taarifa zako. Sawa eh? Ukienda kuchukua leseni yako andika majina hayo. Ukienda kujiandikisha NIDA majina hayo. Ukienda kwenye kuchukua TIN majina ni nini? Ni hayo. Hakuna kitu cha kulinda kwenye vitambulisho vyako kama majina ambayo ni sahihi. Sawa eh? Kuna wengine wanatumia vyeti vya wenzao au mwingine kuna wengine hawaelewi kuhusu NIDA. Akiambiwa tu ukitaka kupata kitu fulani uwe na NIDA, anamwomba rafiki yake, naomba NIDA yako nikatumie. Usifanye hivyo, sawa eh? Kitambulisho chako ni mali yako. Hata siku ukipata kitambulisho chako cha NSSF, hakikisha unakitunza, sawa eh? Ni kitambulisho cha NSSF, ni kitambulisho cha serikali. Kama huna kitambulisho kingine ndio itakuwa kitambulisho chako cha kwanza. Tumeelewana? Kwa hiyo ukitunze kitambulisho chako, hata kama ukitumii leo wala kesho, ukifanya nini? Ukitunze vizuri. Tumeelewana eh? Asante. Kwa majina naitwa Zuberi Dabi. Niko na swali moja tu kwenye swala la bima. Tumeona bima nyingi zina ukomo wa watoto labda. Kwenu hii imekaaje? Kama na watoto 6 naweza kutumia watoto 6 na watoto wawili. Asante. Swali lake ni zuri na msingi sana. Nikopo sijamalizia kuelezea kuhusu vifurushi. Kwa mwanachama atakayechangia shilingi 30,000 kila mwezi akajiwekea akiba yake, sawa? Utapata matibabu peke yako wewe kama mwanachama. Sawa eh? Kama una familia, yani una mke na mke wewe umemuoa kwa ndoa. Hivi kwani kama mwanamke unaishi naye hujamuoa, huyo ni mke wako kweli? Lakini una cheti. Haya, tusikilizane basi. Tumalize mapema. Hello. Okay. So nimesema brother. Kwa mwanachama utakayechangia 30 kila mwezi, utapata matibabu peke yako. Mwanachama wewe kama nani? Mwanachama. Kama una familia, yani mke na watoto. Au watoto hata kama ni wakambo,
ni wa mke wako alizaa huko, au wa kwako wewe ulizaa huko, lakini ni wa kwako, si ndio? Na ni wa mke wako na ule mke umemuoa. Sawa? Utataka wote mpate bima ya afya. Ina maana ni wewe, mke wako na watoto wasiozidi wangapi? 4. Sawa? Inawezekana kwa wewe na mke wako mna watoto 2, alafu mke wako ana mtoto mwingine nje na una mwingine nje, jumla ni wangapi? 4. Wasizidi miaka 18 au 21 kama hapo shuleni. Sawa? Hapo sasa kiwango cha kuchangia kitaongezeka. Kitakuwa kuanzia 52,200. Sawa? Mtapata matibabu watu wangapi? 6. Wasiopungua wangapi? 6. Na wasiozidi wangapi? 6. Hata kama ni 2, hata kama ni 3, itakuwa hiyo 52,200. Sawa? Ambayo ni rahisi sana. Fikiria wewe umepata ajali, umeumia, mke wako ameenda ameumwa, mtoto kaumwa. Unajua ni gharama kumwona daktari tu 50. Si ndio? Kwa hiyo mchukueni hiyo jamani, msiache. Kama unataka kujaribu ukasema ngoja niwajaribishe hawa NSSF, anza wewe mwenyewe. Jichangie 30 miezi mitatu, njoo ofisini, jaza form, nenda hospitali. Hata kama hujaumwa, nenda mkafanye check up. Mara ngapi mtu unaumwa ukienda hospitali unaambiwa na malaria 100. Hizo malaria 100 zimekaa hapo miezi 4 5. Kwa hiyo pata bima ya afya, mnafanya hata check up. Mpelekeni hata watoto wenu check up. Sawa Zaidi ni kwamba tuna hizo gharama za kila mwezi za kuendesha hiyo akaunti yako, lakini nje hapo ukifungua akaunti ya Equity unaanza kunufaika. Cha kwanza hizi akaunti zetu utazifungua unapokuwa na kitambulisho, aidha na NIDA, una ile namba ya NIDA au na NIDA yenyewe. Lakini unapokuwa na kitambulisho tofauti na cha NIDA, lazima uwe na barua ya utambulisho. Kama ni yenu ni mna kikundi, tutapata barua ya utambulisho kutoka kwenye kikundi. Kwa hiyo hii ni fursa ya kwanza ya kuwa na akaunti ya Equity. Lakini ukifungua akaunti yetu tutakupatia kadi ambazo hizo kadi zetu ni zile Visa. Una uwezo wa kutoa hela kwenye ATM ya Equity, lakini unaweza ukatoa hela kwenye ATM ya benki nyingine, benki X na Y ambazo zinakubali Visa. Lakini bado huyu mteja wetu anaweza kuhudumiwa kwa kutumia huyu wakala ambaye tunazungumza wa Yas, Mixx by Yas, ambaye alioko nyumbani kwako pale jirani, unaweza kupata huduma. Lakini baada ya kufungua account tuna maeneo ambayo tunaweza tukawagusa watu faida. Cha kwanza tuna eneo la mikopo ambayo ndio ilileta kubwa. Tuna mikopo ya vyombo vya moto. Tunazungumzia habari ya bodaboda, bajaji, mpaka gari. Kwa hiyo nilisemaje nikuondoka watu wapate picha tofauti. Tunaanzia bodaboda, tuna mkataba wa mwaka mmoja ambao ni miezi 12. Unaweza kunufaika kupata bodaboda kutoka Equity Bank. Lakini tukija kwenye upande wa bajaji naenda miezi 18, mwaka na nusu. Lakini ule wakuta zile baskeli za miguu mitatu tunazitoa kwa mwaka na nusu. Lakini wa gari anaenda hadi miaka 5. Kwa hiyo tunategemea na aina ya chombo ambacho mteja anahitaji. Lakini hivi vyote vinatakiwa viwe na kianzio cha kupata hicho chombo. Kwa sababu dhamana inakuwa ni chombo chenyewe. Tukihitaji wewe uje na dhamana, labda una kiwanja au kitu chochote cha kuweka dhamana. Kwa hiyo hicho chombo chenyewe tutatumika kama dhamana au mkopo. Kwa upande wa bodaboda kianzio ni 700. Kwa unapokuwa na 700 unapata bodaboda mpya ndani ya wiki moja. Unakabidhiwa pale Tegeta Kibo Complex. Lakini upande wa bajaji naenda milioni 2. Ukitoa milioni 2 utapata bajaji yako mpya, utachagua sasa kama unataka ya mafuta au ya gesi. Kwa zote zinapatikana hivi. Lakini kwa yule ambaye anatamani upate ile pikipiki ya miguu mitatu nayo inapatikana, ambayo changio lake ni milioni 1,650,000. Lakini gari tumeenda mbali, ni kwamba huyu mteja atategemea na aina gani ambayo anahitaji, atachangia 30% ya thamani ya hiyo gari. Kwa hivyo vitu vinapatikana hivi benki. Kwa hiyo wakaribishe kwa yoyote ambaye anatamani kujiunga na akaunti ya Equity, lakini kupata mnufaiko wa hizi huduma za kifedha. Lakini nje hapo tuna huduma za bima. Tumekutana na changamoto hapa, tunakutana nao wenzetu wamepata changamoto. Hizi sisi tunavigusa. Tuna huduma za bima za vikundi ambazo zinapatikana Equity. Mnapokuwa na mmoja wenu mnakata bima kwa kila memba wa kikundi. Aidha amepata ulemavu wa kudumu, amefariki, anakuwa covered na hiyo bima. Changio ni kuanzia shilingi 8,000 kwa wanachama. Kwa ukichangia 8,000 au mtu apata changamoto kama hiyo alipata ndugu yetu hapa, anachangiwa milioni 1 kutoka benki ya Equity ndani ya masaa 24. Na kitu tukaondoka hapo tukaenda kwa yule ambaye anachangia, kuna paketi ya katikati ambayo tunasema ni 12,500. Hii huyu mtu atapata milioni 2 anapopata changamoto. Lakini kuna package ya juu ambayo 30 atachangiwa shilingi milioni 5 apata changamoto. Lakini hii bima inakava maeneo matatu. Ni yeye mwenyewe mnufaika, watu wake wa karibu 4,
na hii package ya pili na ya tatu ina cover hadi upande wa wakwe, upande wa mke wako kama umeoa, lakini ina cover hadi kwa wazazi wako wewe mmoja binafsi. Lakini kikubwa condition ndio mzazi asiwe amevuka miaka 90. Kwa hiyo hizo zote zinapatikana benki ya Equity. Kwa hiyo tutakuwepo hapa kwa muda mfupi kwa wale ambao watatamani kufungua account, lakini wakaribishe kwenye eneo hilo. Tumekutana na changamoto ya rekodi. Equity Bank account zetu ukishafungua utakuwa na access kwenye account. Kwa kila mwanachama tutampa access ya kujua kitu gani kinaendelea kwenye account ya kikundi. Zile changamoto ambazo tumekutana nazo hapa, fulani aliondoka na hela, fulani anaenda fulani, zile zote zitakuwa zinaondoka. Tutakuunga na huduma wa simu, utakuwa na uwezo wa kuingia kwenye application ukaona balance iliyopo kwenye account, ukaona statement ya account, kitu gani kimetoka kimeingia. Kwa hiyo itaongeza uwazi kwa kila mwanachama sasa. Kwa eneo ambalo Equity Bank tumekuja na hiyo solution. Kwa hiyo wakaribishe Equity Bank. Unapokuwa na hicho kitambulisho nilichokitaja, unapata account yako instant. Lakini kwa yule ambaye atakuwa amesahau labda na namba, tutajaza form kwa ajili ya kupatiwa hizo account, tutazitoa hapa tulipo. Kwa hiyo wakaribishe, tuchukue muda mrefu. Yeyote mwenye swali anaweza kanyoosha, tukapata maswali mawili matatu. Karibu boss. Asante, nilikuwa na swali. Nishafungua account lakini sio hiyo ambayo haina riba. Je, inakuaje kwenye kuibadilisha ikawa sio ambayo haina riba? Lakini pia swali la pili ni kuhusiana na mikopo. Mikopo hii mnazungumza ya bajaji, bodaboda, umekuwa mkichelewesha sana. Nimeomba mkopo wa bajaji mpaka mwezi wa 3. Sasa hivi mwezi wa 4 unaisha, sijapata hiyo bajaji. Na kila kitu nimekamilisha. Shida iko wapi? Nijibela kaka hapo, akaunti zetu zote hazina gharama za uendeshaji. Akaunti ya kikundi na akaunti ya yule mtu mmoja. Ni sawa? Pata swali la mwisho kule kwa kaka. Sawa, tumesikia anaulizia upande wa marejesho. Tumezungumza lugha zote hajaelewa, anasema bwana marejesho yapoje. Upande wa bodaboda rejesho la siku ni 10,000 kwa siku. Mkataba wa mwaka mmoja, miezi 12. Sasa hivi tukiwa kama mashahidi, ukitoka na bodaboda mpya sasa ukaenda nayo kumpa kijana kama mkataba, inacheza miezi 18 17 kwa gharama za bodaboda za sasa hivi. Ni eneo ambalo wewe unaweza kujiuliza mimi nanufaikaje kumiliki bodaboda ya Equity. Ni sawa? Kwa hiyo itafika point contract yako wewe na Equity au mkataba wewe na Equity umeisha, utabaki wa kwako na huyo kijana. Kwa kumiliki bodaboda ya moja unaweza kutengeneza milioni 1.8 kwenye ule mkataba wa ziada baada ya mkataba wako wa Equity kumalizika na ukabaki wewe na huyo kijana. Tumeelewana? Kwa rejesho la bodaboda. Bajaji inategemea na aina ya bajaji. Kuna bajaji za mafuta na za gesi. Bajaji ya mafuta inacheza 21,000. Bajaji ya gesi ni 18,500 hamna. Ya gesi ni 21,000, ya mafuta 18,500. Kwa hiyo tunapata mtokeo ndani ya mwaka na nusu, miezi 18 muda wa marejesho. Gari ni miaka 3. Kwa hiyo wakaribishe mtu hapo kwa ajili ya ile fursa ambayo tumezileta. Yote baada kuwa na swali, tutakuwa na timu hapa kwa ajili ya kuwajibu maswali yenu. Karibu. Hivi tunawashukuru sana kwa kazi nzuri. Naomba ujibu haya ya kwangu. Vijana hawa milioni 2 kuipata ngumu kwa pamoja. Tunataka pesa chini ya milioni 2 ili mtu apate bajaji, anatakiwa afanye nini? Sawa, tumesikia kiongozi kule na ndio maana tuna huu mmoja. Kwa hivi vitu vyote nilivyovitaja vina apply au vinatufanya kazi kwa mtu mmoja akija yeye mwenyewe. Ukija kama wewe Juma au Hasani unabewa hivi masharti yote. Lakini ikija kama kikundi sasa inakuwa ni tofauti na historia ambayo nimezungumza. Kwa milioni 2 ni kwa ajili ya mtu mmoja, lakini ukija kama kikundi mtu watu 5 mtaka bajaji, kikundi kinahitaji bajaji 10 20, obviously tutakaa mezani. Haitakuwa milioni 2. Kuna watu tumewapa hadi milioni 1.2, milioni 1.3 kwa kumiliki bajaji. Na jana nimetoa Kenta pale Tegeta Nyuki sokoni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapatikana hivyo. Kwa hiyo niwakaribishe kwa ajili ya kupata hizo huduma. Sisi tukushukuru sana na tutakuja na timu. Tutaorganize. Naweka bajaji 5 za mwanzo zile zigeiwe hapa kwa kibosha Mapinga kwa hiyo vijana wako. Tutapambana mimi na wao, jambo likae sawasawa, waendeshe sawa. Sisi mpango wetu ni kuwafanya vijana wasiwe solar power. Kwa nini? Vijana anatokea mtu mmoja anakwenda kukopa kwenye kampuni fulani,
kisha anamwagiza kijana, anamkabidhi bajaji ya mkataba, anaweka malipo makubwa. Kijana huyu ndo akalipe deni la taasisi ya fedha. Kijana huyu amtafutie jamaa hela ya kula, kijana atafute hela yake ya kula na hela yake ya mtoto mzuri. Mwisho wa siku kijana anakuwa aeleweki kwa mtoto mzuri, au anakuwa aeleweki kwa bosi aliyempa bajaji. Kwa kampeni yetu tunataka kila mmoja amiliki bajaji iwe yake mwenyewe. Hatutaki kuwa na salapala. Sawa brother. Kwa tutakaa mezani kwa nani ya kuratibu mambo sawa sawa. Sisi ofisi wadhamini tusaidiane kwa pamoja, vijana wapewe bajaji brother. Ili tuzindue hapa. Na hii Equity Bank sisi tunakupa ofa kwenye TV yetu. Tutaposti maelezo yako hayo bure. Ila sisi wewe utusaidie kitu kimoja. Ni vijana hawa waletee bajaji. Nisamehe, kuna kitu nilisahau. Kwenye hii mikopo yetu tunakata na bima ya hicho chombo. Kwa hiyo unapotoa ile hela yako, unaweza mwingine akajiuliza ile hela inatumika kufanya kama maeneo gani? Kuna maeneo kama 4. Tunakata bima ya dereva wa chombo, kama changamoto ilimpokea kaka yetu pale anahudumiwa kwa kutumia hii bima, lakini tunakata bima kwa ajili ya chombo chenyewe, lakini tunakata bima kwa ajili ya dereva. Tunafanya registration ya usajili wa hicho chombo, lakini nje hapo tunafunga GPRS kwa ajili ya security ya hicho chombo. Kwa hiyo maeneo kwa ajili ya ulinzi wa hivi vyombo vyetu. Sio kama umetoka hapo umekabidhiwa bajaji imepiga mzinga pale unashika kichwa na pressure imeanza kufanyaje? Kupanda. Kwa hiyo eneo ambalo Equity Bank tunacover eneo hilo. Niwakaribishe Equity Bank. Lakini Equity Bank wamekuja wako hapa wanakata hapa account. Wachukua account, wachukua kadi hapa. Kwa wanataka account pia wanapeana watu wa Equity watapata hapa. Baada ya hilo tunamaliza na watu wa fedha wa mwisho ili tuache tu tumemaliza jambo letu hili. Habari. Mimi siongei sana, nataka niongee kifupi sababu watu tunaelewa. Kila mtu anaelewa, si ndio? Na watu tusikilizane kwa makini ili tunapofanya utekelezaji tuwe tunaelewa mmoja. Cha kwanza, vijana ni nani? Kijana ni nani? Kwa sasa hivi serikali tumeongezewa miaka 10 mbele. Toka 35 mpaka miaka 45. Na 18 mpaka ngapi? 45 badala ya 35. Moja. Lakini pili, kijana na fursa gani katika serikalini? Tuna mikopo ya aina sasa hivi 300 niseme. Cha kwanza, mkopo ambao upo ndani ya 10%. Huo mkopo anatakiwa aidha akopeshe kama mtu mmoja au kama kikundi kutokana na kazi anayoifanya. Tuko sawa mpaka hapo? Kijana huyu pia ana fursa ya kukopeshwa. Sinanielewa? Kutokana na mradi anaofanya. Hiyo ni moja. Lakini pili, kuna mkopo tena wa 30%. Kwa maana kwamba manunuzi yote ya serikali sasa hivi tunatakiwa tununue kupitia zabuni ambayo ni vijana au wanawake au walemavu. Tuko sawa mpaka hapo? Mkopo huu ukoje? Huu mkopo unampa mtu mzabuni ambaye anaomba manunuzi au anaomba kuwa mzabuni wa manunuzi husika. Kwa mfano, serikali na mwenge umpita juzi kati, si ndio? Ule mwenge walikuwa wanataka maji kwa mfano, au wanataka mtu ambaye anampishi. Naye anapika, kijana anapika, si ndio? Mwanamke na mama anapika. Sawa? Kwa nini mpaka ni tunakuwa mmoja mzabuni? Cha kwanza wanakoza namba ya NIDA, lakini pili usijiko ni mfumo unaitwa IMES. Huo mfumo unakupa wewe namna ya kupata taarifa mbalimbali ambazo unasikia nini manunuzi ya serikali. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa nimekuja hapa tuongee kitu kimoja kidogo sana. Mambo yote haya yanafanyika kama kijana alikuwa amejiandikisha kwenye mfumo wa halmashauri. Tuko sawa mpaka hapo? Ili uwe una nafasi au una sifa ya kupata mkopo sehemu yoyote, tunaongelea Equity, NMB, NBC, lazima serikali ikutambue. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa yaani kama kikundi au mtu mwenyewe serikali inatambuaje? Lazima uwe na utambulisho, aidha wa barua au cheti cha kikundi. Tuko sawa mpaka hapo? Cha kwanza kama kikundi lazima uwe na katiba ambao nyewe mapa ya bajaji, si ndio? Lakini kwa kila mtu kuanzia watu 5 wawe na katiba yao tofauti ya kikundi. Tuko sawa mpaka hapo?
katiba hiyo iweze kuelezea nia ya kikundi husika, nini nafikiria, nini mtazamo wenu, nini maono yenu baada ya muda fulani moja. Lakini kitu kingine cha pili, kikundi hicho kiwe na barua ya utambulisho cha mtu mmoja mmoja, lakini pia kitambulisho kama kikundi, then tunawasili kwenye mfumo unaitwa wezesha poto. Tuko sawa mpaka hapo? Ambayo kazi hizo zote Mr. Shabani ametukabidhi sisi tuwasaidie moja. Lakini mpaka hapo tumeelewana vizuri? Ndio hapana? Okay, hapana. Lakini ya pili, nashauri mimi binafsi kwamba kama kijana wewe ni mmoja wa afisa wa usafirishaji, natamani uwe na mradi nje ya bajaji ambao mradi wenyewe utakupa nguvu ya kusapoti kama bajaji leo iko na changamoto kama bajaji vile ninavyoongelea, lakini pia mradi huo utakupa fursa ya kuwa kama dhamana ya kukopesheka. Si unaelewa? Sababu mwisho wa siku ili tukopeshe lazima uwe na mradi, aidha bajaji au unafuga kuku au una kitu gani cha nini ya mfumo wa bajaji. Tuko sawa mpaka hapo? Lakini hii pia inampa muda hata mama pale nyumbani anafanya vitu vya kusaidia huo kutegemea wewe kile kitu kufanya peke yako. Kwa mimi ningeshauri pia bajaji kama vijana tujitafute, tufanye mradi nje ya bajaji ili kutafuta namna ya kusaidia maisha nje ya nini ya bajaji. Hizi zote bima, sijui tunasema kuna bima ya NSSF, bima sijui ya chombo, tulikuwa tuna hela ambayo tunatoka nje nini ya bajaji. Kwanza yenyewe pia na mkataba, si ndio? Kuna sijui mkataba wa bosi, kuna mkataba bosi, kwa sababu kuna kasema sabani hapa kuna piece, kuna hela za rembo, kuna hela hapa nyumbani. Sasa hizo zote tunapata wapi kama huna extra mali nyingine nje ya bajaji? Tuko sawa mpaka hapo? Kwa mimi ningeshauri vijana, cha kwanza tujiunge watu 5 tujisajili. Tuwe na katiba yetu, tuwe na cheti, tujisajili halmashauri ya Bagamoyo. Na hii iko hivi, kwa kata ya Mapinga sisi tuna utaratibu wetu na kata ya Bunju hatuingiliani. Kwa ndani wa Bunju bidende Bunju. Hele, si ndio? Wa Bunju ende Bunju, na Mapinga baki Mapinga. Kwa hiyo maana Bunju anasajili kwenye halmashauri ya Kinondoni, lakini wa Mapinga anasajili kwenye halmashauri ya Bagamoyo. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa, Mr. Shabani, naomba nitoe angalizo. Mimi na idara yangu tutapambana. Mwenyekiti, naomba hili wewe kama ndo mwezi si mdhamini. Mimi idara yangu tutapambana. Vijana 5 au 5 wa mwanzo tutawapa bajaji moja mwezi wa 10. Lakini naomba wawe mtakaporejesha majesho ya vijana wa kwanza, wakizingua sitafanyaje? Wa kwanza naomba simu watenganishe vipi ili wawe cream, yani wawe ndo wawe, yani wawasaidie mtoto wa elimu nyingi. Amesema dakika moja tunakuwa kwamba walikuwa na milioni 60, si ndio? Walikuwa na milioni 10 waongezea milioni 60. Wale hawakuanza jana. Walianza bodaboda, wakaja bajaji, sisi mpata magari milioni 60. Kwa hiyo hapo tu 6 sio kwa 5. Sababu walikuwa na mmoja. Ndio maana tunashauri vikundi msio zaidi ya watu 6 au 5, sababu rais ndiye kuingiana mkiwa wengi kama hivi mfano tumeona. Tuko sawa mpaka hapo. Kwa hiyo Shabani, naongea mara pili. Hii na maana watu wa hapa mkituangusha kama jamii Mapinga, hatutarudia tena kosa. Tuko sawa? Kwa hiyo itafuteni vijana 5, mwenyekiti wenu akili timamu ambazo ziko sawa kabisa, mko serious na maisha, tutawasajili, tutafungua mfumo wa Shapoto ili tuwakopeshe hii kwa ajili ya mfano. Sisi tunasema na nile ndio kama ile mtu akafara. Sisi wadhamini. Mkituangusha, mkituzingua simeje? Baada hapo nimeleka vizuri. Kwenye swali karibu. Kabla ya swali. Vijana viva vijana. Mambo.
kidogo kwenye fomu zangu juu ya masuala ya ukopaji au ukopeshwaji kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo, lakini pia kwenye swala la kuongezea, sisi ni madereva bajaji, lakini inawezekana una duka ni bajaji, lakini ni una duka pia, sawa? Kwa hiyo katika mikopo yetu tunaokopesha hatutaangalia tu wewe ni dereva bajaji, lakini tutaangalia kama una biashara nyingine ambayo unaifanya nje na bajaji, pia unaruhusiwa kufanyaje? Kukopa. Lakini kitu kingine ambacho nasikitika sana, hichi kitu wanapiga marufuku sana, ni swala zima la wizi ambao umetokea kwenye kikundi chenu. Siku zote tunawahasa na tunawakumbusha pia katika uongozi wa kikundi, kwa maana ya kwamba mwenyekiti, katibu na mweka hazina kwenye kikundi chochote hawaruhusiwi kuwa masignatory base. Ninaomba niliongee kwa msisitizo mkubwa. Tunachotakiwa kufanya ni kwamba masignatory kama ni 4, basi mweka hazina mmoja pamoja na wajumbe wangapi? 3 ambao wanatoka huko kwenu. Mkiwapa viongozi wote wawe masignatory, ni rahisi viongozi kukutana, kuandika muhtasari, kuweka saini na kwenda kutoa nini? Fedha benki. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo huko mnapokuja kuelekea baadaye, jitahidini basi hawa watu wasiwe masignatory benki. Lakini swala jingine ni swala la uzabuni wa halmashauri ambao wamezungumzia. Sasa hivi serikali imekuja na nyanja nyingine tena. Badala ya kuwakopesha, basi ni kuwapa ajira kutumia vikundi vile vile kwa makundi maalum, kwa maana ya kwamba wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tunasema 30%, kwa maana ya kwamba serikali ina mradi wa kujenga madarasa 20. Mradi ule unatumia bilioni 1. Basi 30% ya bilioni 1 inaenda kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa mfano, kikundi chenu kina hardware. Sasa ile 30% kama tayari uko kwenye kikundi, basi ule uzabuni wa kusupply material kutoka kwenye hardware yako kwenda kwenye yale madarasa unapewa wewe mwana kikundi. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tuna fursa mara mbili. Kuna jinsi ya kupewa mkopo, lakini ukishapewa mkopo kuna nafasi ya kupewa ajira ya kusambaza material kwenda kwenye eneo husika kulingana na uzabuni uliofanyaje? Ulioomba. Mpaka sasa hivi tunahitaji kusajili watu wapatao, vikundi vipatao 150 kwenye halmashauri yetu. Sasa vikundi 150 tunavipata wapi kama sio sisi vijana kukimbilia nini? Fursa. Tumeshaambiwa mwanzo ilikuwa ni miaka 18 mpaka 35. Sasa hivi ni 18 mpaka 40 na ngapi? Na 5. Sasa mkishindwa kutumia fursa hizo, wanawake wakikimbilia, msije mkasema kwamba tunapendelea nani? Wanawake. Sawa jamani? Nilitaka kujazia tu hayo machache, lakini kama kuna maswali, na ikumbuke mikopo yetu ya halmashauri haina riba. Umepewa bajaji, utakatiwa bima, utawekewa mafuta, lakini utalipa ndani ya miaka 2. Umepewa milioni 13, utarudisha milioni 13. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo karibuni. Kwa majina naitwa James Edward, ni mkuu wa swali kwa vijana na pia wazee wa hapa ili kupata mkopo. Vijana tuko nyuma ya muda na maombi machache tunataka niwasaidie. Sawa? Kwa ufupi sana, tuweke mambo sawa hapa ili mengine yaendelee. Muda wa kupata watoto umefika. Kwamba ili mkopesho natakiwa vijana wawe katika kikundi kimoja, watu wangapi? 5. Hela hizi hazina kianzio. Kianzio ni wewe huo umekamilika uingizwe kwenye mfumo. Anayetakiwa kuwaingiza kwenye mfumo ni hawa wataalamu ambao wapo tayari. Kazi yenu nyinyi ni kutafutana watu 5 mnaoaminiana muingie. Amekaa sawa sawa eh? Kwa mwaka inatoka pesa mara ngapi? Mara 3. Leo tunazungumza kuna fedha ambazo zinatoka mwisho tarehe 8 mwezi ngapi? Wa 5. Sawa sawa eh? Watu washaokotwa kwa 500 milioni ngapi washapita za kutosha. Kwa kila mwaka mara 3 mzigo unafanya nini? Unatoka. Kwa kutusaidia ni hawa. Tutapata hizo 10% za halmashauri
lakini pia ziko fedha za mzabuni. Serikali inajenga miundombinu mbalimbali, sisi tukiwa wazabuni tunawapelekea hivyo vifaa sisi, sawa sawa, hiyo ni tenda. Kipaumbele kwa vijana, lazima muingizwe kwenye mfumo, hawa wana nafasi hiyo. Lakini pia miradi inayotekelezwa kunatakiwa 30% ya gharama ya huo mradi vijana wapewe hiyo fedha, wakopeshwe. Nyinyi mna uwezo wa kunufaika na mikopo hiyo ya bajaji na vinginevyo, mkakopa pia katika 30%. Mimi niombe tusiruhusu maswali, muda umeisha sana, lakini watoe namba hapa, mkutane nao. Viongozi hapo wameomba waendelee na mjadala mwingine. Hapo vipi? Basi tunawashukuru sana, asanteni.